câmera, mano. Tukisherekea na kuyaishi yale tuliyofundishwa.
niwakaribishe vijana wote na waamini wote wa parokia mtakatifu Yosefu kwa Kastarine, tuandamane na vijana wenzetu wanapoendeza injili kupitia maandiko matakatifu na mafundisho yote. Neno linalotuongoza katika kongamano letu hili linatoka Matendo ya Mitume sura ya 8. Itawezaje kuelewa ikiwa sikuliongoza? Tunasherekea, tunaandamana na Bwana. Yeah,
Askari kijiwa Msoma. Oh, my God.
Yeah.
Check it out.